Jambo. Kwa jina naitwa Januari, na miaka 9, nimekuwa mtoto rafiki kwa miaka 6. Naishi Tanzania na wazazi wangu. Mimi nikiwaga shuleni na jisomea hili nikiwa mkubwa. Niwe rubani wa ndege, nisafiri dunia nzima. Watoto wenzangu wacha shule kwa umaskini katika jamii yangu. Wazazi wetu upate pesa kidogo, wengine wakulima, mvua isiponyesha, hawezi kuuza chochote. Kwa sababu hii watoto wakiume ukimbilia migodini, fanya kazi ili kuwasaidia wazazi wao, wengi upate na mazala ya kiafya migodini. Migodi huharibu maji ambayo tunatumia kunywa na kupikia, ufanya watu kuumwa magonjwa kama kansa. Tunapoumwa tunalazimika kusafiri mbali mrefu ili kufikia kituo cha afya. Gharama za usafiri ni nyingi, familia haziwezi kumudu. Plani imetujengea kituo cha afya, sasa hatusafiri mbali mrefu kwenda kupata huduma za afya ili tusipatwe na magonjwa kwa kupitia maji ya kunywa. Plani imetujengea mabomba, sasa familia napata maji na kunywa safi na salama. Plani inafanya kazi na kamati za ulinzi katika jamii ili kuhakikisha napata haki zetu. Kamati hufundisha jamii na wazazi muhimu si tu shule, tusifanye kazi migodini. Watoto wanaoacha shule ukimbia ajira hatarishi ni wengi sana Tanzania. Kwa kufanya kazi na plani tumeona mabadiliko chanya. Asante kwa kuangalia story yangu. Mambo, naitwa Manugwa. Na mimi naitwa Samson. Tumetengeneza video hii kupitia simu kwa mafunzo ambayo tumepewa na Plan International ya Mobile Journalism. Bye bye, asante. Bye.